aje gavana. Nasikia tu ni pere pere na una do. Ni adu kwa grupu yako basi, sita misbehave kwa siku ile. Bana, wewe ukakuja ndugu yangu, ninaweza kujoin grupu yako, nikasema ndio. Kumbe ulikuwa unatembea na mapepo special. Oh my god! Sawa, governor, nimekubali makosa yangu. Nilikuwa nasema, unaweza nifanya nikuwa hata assistant wako basi. Kufanyia kazi ya mkono, yani hand job yani.